love of God, the grace of God. Jinsi ya kuishi katika upendo ama katika neema ya Bwana. And have a balance of God's grace and God's law. Na kuhusu neema na sheria ya Mungu. And how to motivate people with the grace of God. Na pia kuweka changamoto kwa watu kwa neema ya Mungu. At the same time there is motivation from the law also. Na pia kuna kuweka changamoto pia katika sheria. Because the law does give us warning. Kwa sababu Bwana anatupa onyo. If we don't follow God, if we sin, there are serious consequences. If tukiwa hatutamfuata Mungu, tutakuwa na yani malipo ama utapata adhabu kutoka kwa Mungu. But the main motivation should come from God's grace. Lakini katika hile nini mchangamoto ama mafundisho yatoke kutoka kwa Mungu. And how to speak words of grace and words of law to people in a gentle way. Ili uwe na katika hali ya utaratibu ya kuongea kuhusu neema ya Mungu na pia sheria ya Mungu. And I also encourage you how to communicate with your family members when you go home. Na pia nawahimiza pia kuwasiliana na jamii zenu mnapoenda kule nyumbani. So has anyone tried to do that? Je, kuna yoyote kwa sisi ambaye amejaribu kufanya hivyo? So it's now if you have done it, kama umefanya hivyo, you can come out to share briefly and also talk about what are some problems when you try to do it. Kwa hivyo unaweza kuja na utoe ushuhuda wako vile umeshirikiana nao na changamoto ambayo umepatana nayo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James Mkuya Imani. My name is James Mkuya Imani. Wakati mimi nilipotoka hapa baada ya mafunzo, the time I left here after teachings, nilipoenda nyumbani, when I went home, nikaanza kuongea vile pastor alikuwa ametufundisha. I started talking the way Pastor Dr. Stimoth. Nikasema ni asante sana kwa kazi ambayo umefanya. And I said thank you for good work you have done. He was telling the family thank you for good work you people have done. Creating them. Na nikaambia bibi, umefanya vizuri sana kunitengenezea chakula mapema. And he told the wife, lakini baada ya watoto kwenda nyumbani na kulala, after the children had gone to sleep, aliniuliza na hii mambo umeanza gani? Words of motivation. Asante sana nambari hiyo. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Charles Mketi. My name is Charles Mketi. Kwa hivyo mimi nilitoka hapa baada ya revival ya usiku. Therefore I left here after the revival of night. Niko na project ama mradi wa kufuga kuku. He has a project of poultry. He has a project of poultry. Kwa hivyo wakati nilienda nyumbani niliacha kama kuna customer alikuwa amenipigia simu atakuja kuchukua vifaranga kwa shilingi 200. When he left, the customer had promised him he will take the chicken to 200 shillings. Na wakati nimefika nyumbani huyo usiku, when he arrived that night, nikakutana na changamoto. He made some challenges. Mke wake alikuwa ameuza zile vifaranga kwa shilingi 150. The wife had sold it on a low price, 150 shillings, and he expected 200 shillings. Sasa nikawa kwa ida yangu asira ziwa zinanikuja kwa hali. According to his life, the anger is always with him. So wakati nilipokumbuka mafundisho, when he remembered the teachings, nikamwambia hai na hizi vifaranga tulikuwa tumekubaliana na mtu shilingi 200. Sasa umeuza shilingi 150. He spoke to his wife politely. I told the customer the chicken I'll be selling at 200, but now you have sold it at 150. So unaona kama ingekuwa ni 200, hiyo ingekuwa afadhali kuliko 150. Oh yes. You see, if you would have sold at 200, it would have been higher than 150. Sasa kawaida yake alikuwa amenyamaza kwa sababu wakati nilisema hivyo alitarajia niwe mkali sana. Normally the wife knows that he is always harsh,
when he doesn't do the way he has instructed her. Kwa hivyo wakati ambapo tulimaliza haya mazungumzo, after finishing the sharing of our talking, akaniuliza na leo umekuaje hujakuwa mbali jinsi. He told the wife where we have been taught. Na haya mafundisho yalikuwa yanahusu mambo kama haya. And these teachings were concerned about what you have done. Kwa hivyo ni hayo tunambarikiwa. Thank you, Asante Yesu. Now, let me ask you, has anyone tried this morning or when you go home, that you keep saying, God loves me, so I have reason to be happy, to be joyful, I can relax in God. Has anyone tried to do that? Okay, kuna yeyote ambaye amesema, Mungu ananipenda, ninaweza kutulia katika Bwana, asubuhi ya leo? Because it's very important to change your attitude, to change your emotions. Ni vizuri kubadilisha hisia zako, kubadilisha mawazo yako, malengo yako. Okay, anyone here has done it? I did that. You did it. Okay, can you share? Yeah. Praise the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoamka asubuhi kwa sababu napenda maombi. When he woke up in the morning, he likes prayers. Nilisoma maandiko kutoka kwa marafiki zangu. He read the readings or the teachings from his friends. Ambazo zinasema hivi. That were saying this way. Kila unapotamka unasema nimebarikiwa. When you wake up every day you say I'm blessed. Unasema nina kibali cha Mungu. You say I've been accepted by God. Na unasema ya kwamba I'm loved, I'm favored, I'm blessed. He says, when he wakes up, he says he's loved, he's favored, and he's blessed. Amen. Amina. How does it make you feel? I feel free. Anakuwa huru na furaha. Very good. Okay. Thank God. Amen. So I hope you put all these teachings in your daily life. Kwa hivyo uweke haya mafundisho katika siku zako zote za maisha. To make yourself happy and full of the joy of the Lord and the love of God. Ili ujipatie furaha na uwe na ule upendo kwa Bwana na uishi maisha mazuri kwa sababu huwezi pata upendo kutoka mtu mwingine. And also help people to be joyful and experience the love of God. Kwa hivyo tena pia usaidie wenzako wawe na ile furaha ya Mungu, na hiyo furaha lazima iwe ndani mwako ndio usaidie mtu. Because God's intention is that all of us enjoy God and have strength from the Lord. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi wote tuwe tunamfurahia Bwana na tunampenda Bwana. Okay, does anyone have any question? Kuna yeyote aliye na swali?